ikazidi kuinuliwa katika jina la Yesu. Hata mahali hapa Bwana tunazidi kukuinua na kuinua jina lako katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante. Kutoka mioyoni mwetu Bwana tunasema asante, kwa sababu Bwana umekuwa mwema katika jina la Yesu. Tukukuze Bwana, tunakuinua Bwana ni kwa sababu ya mtumishi wako anaposimama, ni kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Bwana kama vile ulivyomtumia na umezidi kumtumia, umtumie zaidi, nasi tuko tayari mioyo yetu kumpokea katika jina la Yesu, na sote tuseme amina. Amen. Tushangilie Bwana. Tunaweza kidogo kwa mtumishi wangu. Ningeomba kama kuna kitu ambacho unaona kiko mbele yako na ni empty, tafadhali wacha kuwa sacred. Kama kuna kitu ambacho kiko mbele yako na ni empty, tafadhali occupy katika jina la Yesu Kristo. Kwa wakati huu ningependa kumwalika mwenzangu kutoka kule Maruani Pita aje atusalimie, kisha tumpatie hayo majukumu ya kumkaribisha mtumishi wangu Pastor ambaye ako na mafundisho kwa wakati huu. Kwa hivyo tumshangilie Bwana tunapoalika Pita ni yule kisho kama Maruani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ambapo tunafurahi. Naamini ya jana kuna kitu kupata na kinakusaidia. Tarajia kitu kizuri zaidi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe tu uwe tayari moyo wako kupokea kile chenye Mungu amekusudia kukiachilia katika hii siku ya leo ambayo tunaelekea mwisho wa kongamano. Kwa hiyo weka moyo wako uwe tayari kupokea. Unaweza kuwa umekuwa hapa jana ukawapa asubuhi, lakini kile kipindi chenye Mungu anakuwa anataka aachilie ukakosa. Sasa ikawa huko muda wote umekaa hapa hautakusaidia. Kwa hiyo tayarisha moyo wako, unganisha hisia zako zote, akili yako, uipeane kwa Mungu ukiwa na matarajio huko na kitu unataka kupokea. Ndio kitoka hapa ukalete tofauti kule kwenu katika familia, kijiji na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina furaha kuwa mmoja wenu kushiriki hili kongamano, na ninaona kuna kitu ninapata na matumaini makubwa. Kuna zaidi chenye Mungu anataka aachilie. Kwa hiyo kuwa tayari. Nachukua nafasi hii kukaribisha mwalimu atumishi. Amen. Na ameleta utambulizi mzuri, maneno wasaha wao. Ninataka niwasalimie habari ya asubuhi. Chini na mko wengi, habari ya asubuhi. Bwana asifiwe. Ni wangapi walibarikiwa jana? Kama ulibarikiwa inua mkono, piga kelele. Ni wangapi somo lile la pia pressure jana niliwabamba? Kama nilikubamba nipungie mkono. Basi sasa hivi na assignment zenu niliziangalia. Kama unaleta assignment yako jana, hakikisha unaileta. Unipatia hapa, inanifikia nikitoka hapa unaniletea, lakini nimetekea wale wengine wale waliandika marafiki zao, na nilikuwa nimesema andika marafiki ulionao angalau 10 kama uko nao. Ni sawa, na uniandike kwa column moja ya positive, negative. Ni sawa. Na niliona kuna watu walijaribu. Na kile nilikuwa ninataka sana ni kuona, je, unawafahamu marafiki wako? Hiyo ndio ilikuwa ni lengo ya hiyo assignment. Je, unawafahamu marafiki wako vizuri? Na nikaona unawafahamu kwa sababu kuna watu wananiandikia huyu fulani, huyu ni positive, huyu ni negative, na kwa maana tutakuona kwamba nilikosahihisha. Ni wangapi wamepata pesa zao by the way? Nione kama umepata pesa zako
Umekwama bado hujapewa, basi nimesahihisha, na kama hujapeana nimesahihisha. Utaona nimewaambia hapo maneno mazuri kwa sababu ya kuandika. Ni sawa sawa. Kwa hivyo ndio ilikuwa lengo ya hiyo assignment hapo jana. Na leo ninataka niongee kuhusiana na topic nyingine ambayo inaitwa sexual purity. Sexual purity. Kwa wale ambao labda wako jana, mimi ni mchungaji David Rua Kagungo kutoka sehemu za kule Kitambala, kanisa la Church of the World Ministry, na pia mimi ni mkurugenzi wa shirika la watoto ambalo linaitwa Child Development Fellowship of Kenya Coast Branch, na ofisi kule Mombasa Wisdom Methodist Church. Kwa hivyo nimejihusisha sana na masuala ya vijana kwa miaka mingi na watoto. Sasa ninasema na zaidi ya miaka 20 nimejihusisha na haya mambo kwa katika kila siku. Mimi kila siku ninafikia vijana. Hiyo ndio kujua hiyo, kila siku ninafikia vijana. Wiki huwa ikiisha nimefikia vijana na watoto wasiopungua 6,000 every week, especially school days. School days ikifika Friday huwa nimefikia vijana na watoto wasiopungua 6,000. Sasa mimi ni kazi yangu kila siku huwa ninafundisha vijana na watoto sehemu. Kwa hiyo na nimefanya hivyo kwa miaka mingi sasa. Nilianza shughuli mwaka 2003. Na hakuna wakati nimeiacha mpaka wa leo 2003 mpaka sasa kwa 2000 na ngapi? Na 20 over 20 years na nimeifanya. Kwa hivyo ni mtu ambaye ninajua kile ambacho ninakifanya. Na nataka nikwambie mmoja akasema kwamba it's a crime to bore people when teaching God's word. It's a crime to bore people when teaching God's word. So I promise you, labda uboeke kwa sababu ndio umeboeka na umekataa kuchangamka. Kama umeamua kutakuwa tu sura ngumu, lakini haifai ya kwamba kwenye mafundisho kama haya watu waboeke, wawe sura ngumu. Hapana, huwa tunapenda kitu kinaitwa interaction, yani tuwasiliane, tuko pamoja. Kwa hiyo tunaongea habari ya sexual purity. Na kitabu chetu kile tunakiangalia, na kuna ile kauli tunasema purpose to live a pure life. Purpose to live a pure life. Purpose to live a pure life. Hiyo ndio kauli mbiu ya kwamba usisikie tu kwamba tumefundishwa habari ya sexual purity and ishatoka inatoka, but this is our desire, this is our goal, that you will purpose to live a pure life. You will purpose to live a clean life, a life that is pleasing unto God. That is our desire, that is our objective. You know, sisi hatufundishi kwa sababu tunasikia kufundisha, lakini we teach with an objective. And our objective is that you may purpose to live a pure life. You may decide that from now henceforth I will live a pure life. Because it is a decision, it is a choice. You have got the power to choose. Unless you choose to live a pure life, no one will live that life for you. You must choose to live a pure life yourself. You must decide. Just the same way Daniel decided in the book of Daniel chapter 1 verse 8. Remember, the theme of our conference is raising a Daniel generation. And our key scripture is Daniel chapter 1 verse 8. Why are we saying Daniel generation? Because of the decision that Daniel did when he was in a place, it was a strange land, Babylon without parents, and he had all opportunities to do whatever he wanted to do, na hakuna mtu angemconfront. He had all opportunity
opportunity ya kufanya uchafu wote. In fact, the majority, the kingdom of that land, it was a dark kingdom. Are we together? Ilikuwa ina entertain hizo vitu, lakini ukisoma hiyo kitabu cha Daniel chapter 1 verse 8, hiyo sehemu ya kwanza, naomba ulisomee kwa Mungu, inasemaje kwako bado? Sijasikia sauti, nataka mtu asome kwa nguvu. Soma kwa nguvu, soma kwa nguvu. Nataka nisikie kwa hapa nyuma ili nisikie sauti yako nikiwa hapa. Wajua tunaongea na vijana, tusikie sauti yako, kila mtu anasemaje baba? Hebu dia tena kwa sauti tena baba. Now when you begin this way, you should say Daniel 1:8. You read it, then you end with Daniel 1:8. One to understand everybody. Daniel 1:8. But Daniel purposed in his heart that he will not divide himself. Daniel 1:8. He purposed in his heart. The other version says he resolved. He resolved. He made up his mind. It is a choice. He chose that he will live a clean life no matter what. And that was determination. Sexual purity is all about determination. You must be determined that I will not define all the rest are living otherwise. But I say because of him and him alone, I have chosen that I will live a godly life. It is choosing to do what pleases God even if there are opportunities to do the contrary. That is what we mean by sexual purity. And in this case, when we talk of sexual impurity, we mean what? Abstaining from fornication or sexual immorality. That is what it means by sexual purity. Abstaining from fornication, into bracket, sexual immorality. Mungu ana uwezo wa kujichafua kwa namna nyingi tu. Unaweza kujichafua kwa mambo mengi tu. Unaweza kujichafua tu. Lakini hapa tunaongea habari ya wewe kutojichafua kwa masuala ya ngono. Ni sawa? Hapa tunaongea habari ya masuala ya kutojichafua kwa masuala ya ngono. Kutojichafua kwa masuala ya nini? Ya ngono. Abstaining from sexual immorality. That you will live a clean life without involving yourself from any behavior about it deals with sexual affairs. Maana hiyo ndio kitu ambayo mara nyingi tumekuwa tunaifukia macho na mara nyingi haisemi na imekuwa entertained, especially in our generation. In our generation today, we have got people who are even ministers, and they will talk about the Holy Spirit, yet they are fully deep involved in sexual affairs. And they don't feel anything bad about it. They don't. They feel it's okay. They will just do it, and then after that they will come back forward and do God's work as if nothing happened. And they are willing to hide that behavior because they say no one has seen them. Therefore, you can just do it and then continue serving the Lord. Brethren, our God is a holy God. And he said, you shall be holy because I am holy.
kufundishwa masuala yanayohusiana na ngono. Ukiangalia kwenye mitandao ni ngono. Ukienda kwa wale hata hizo post wanazotoa hata bloggers, hata hizo wanazita content wanazoziandika, mara nyingi it's all about sex. Hata yale mavazi watu wanaoyavaa it's all about sex. Hata zile picha ambazo watu wanazileta ni mambo na ngono, yani kuchochea hisia watu ili wafanye vitu visivyofaa. Amen. Sasa tunataka tuweke tofauti kama vile Danieli katika kizazi chake aliweka tofauti. Ukumbuke kizazi kile na serikali ile ilikuwa inayapenda mambo machafu, lakini Danieli yeye akaelewa ametoka wapi. Alielewa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Alielewa ya kwamba kitu kimoja, ya kwamba ana Mungu ambaye anamwakilisha. Hata kama alikuwa yuko kwenye nchi ya ugenini, lakini alijua ya kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wajua Mungu habadiliki kwa sababu umebadilisha makao. Mungu habadiliki kwa sababu umeenda maeneo ambayo hayaonekani. Zile standards za Mungu zitabaki ni hizo. Wewe unaweza ukabadilika, lakini Mungu hawezi kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeona watu ambao wanakuwa wazuri primary schools, lakini baadaye wanapokwenda secondary school wanaanza kubadilika. But the moment they get into colleges, hapo ndio wanachafuka kwa sababu wako about 18, wana kitambulisho na sheria inawaambia wanaweza kudecide. Watu wanafanya machafuko huko na mtu anaendelea kusoma, akifika nyumbani ni mke wa mtu, anafanya umalaya, anafanya uasherati. Hata wengine wanaolewa wakiwa university. Yani mtu yuko university, lakini uko university hiyo miaka yake 4 yote anaolewa. Ana bwana. Huko akikuja nyumbani unamuona ni mtu tu safi, lakini kumbe kule college yeye ameolewa. Na wanategemea hizi madawa wanazozitumia hizi P2 ili kutoshika nini? Mimba. Jana nilikuwa ninaambiwa na daktari ya kwamba hizo P2 ni dangerous. Chungaji Fedha alikuwa ananiambia ni dangerous kwa sababu kulingana na prescription inatakikana mtu kwa mwaka kama ni daktari amekuambia kutumie, yani inapaswa kwa mwaka utumie angalau mara ngapi? Mara 2 tu peke yake. Si kila wakati ambapo unasikia kufanya ngono unatumia P2. Inakuharibia kizazi chako na mwisho wake. Ndio maana unaona wakati wa sasa wengi wao inakuwa ni shida hata baada ya kuolewa kupata kizazi, kwa sababu mtu alitumia hizo dawa kwa sababu anakinga mimba. Baada ya kuolewa sasa ndio anatamani kwa maombi ya wachungaji apate mimba, na wakati ambapo ulitumia hizo mambo yote mengine yote, itatoka wapi mimba? Ndio haribu mwenyewe. Itatoka wapi mimba? Ndio haribu kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio vitu mnaviharibu mapema kwa sababu ya kutojua kujitunza. Wakati tunaposema watu wajitunze ni kwamba unapotunza hiyo kitu itakuja ikufaidi wakati ufao. Umesikia lugha yangu? Ukitunza nini? Hiyo kitu itakuja fanya nini? Ikufaidi wakati ufao. Ukitunza nini? Itakuja wakati ufao. Sema kwa Mungu, ukitunza nini? Itakuja wakati ufao. Amen. Maana ni yako, kwani uliyaweka hama? Si yako. Mama ulifikia kuna mtu yote amehama na yake. Unaye? Hiyo ni for life, ni yako mpaka muweke wapi? Hapa. Ni yako. Amen. Lakini ukianza kuitumia vibaya itakuja fika wakati ambapo ni kufaidi, ili haiwezi kukufaidi kwa sababu uliipeana kwa kina yake, wakaiharibu mapema. Sasa hivi haina faida tena kwako, ndani mzigo uko nao.
Unayo hujui ukaitupa uipatie jirani, mama unayo, sasa ndio ukikasirika unayo, sasa Amen. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Haina kitu ya harakisha chochote. Na mimi nataka niwaambie hivi, ya kwamba wale watu ambao huvumilia mpaka wakakomaa kabisa, mpaka wakangojea mpaka siku ile ambayo itakuwa ni halali, hao watu ndio hufurahia zaidi kuliko wale watu wanzao mapema. Sababu unapoanza vitu mapema ni sawasawa na chungwa. Chungwa lile liko pale alijaiva kabisa pale. Unaona? Na wewe unaenda kulipura na kuliweka chini, ukilitafuna linakaje? Chali. Si ndio? Linaongeza nini kwenye mwili likiwa chafu hivi? Hakuna. Ni asidi tu na kuchoma tu. Lakini ukiacha chungwa likomae vizuri pale juu ya mti, paka liva lenyewe wakati ukija ukilishikisha chini, ukilifanya hivi, ukilikata ukiliweka hapa liko vipi? Sema tamu. Vipi? Tamu. Hakuwa tamu. Sasa unakuwa ni mtu ambaye unafurahia kwa sababu ulichukua muda wako wa kutosha. Mimi niliwaambia ya kwamba tulikaa 7 good years na huyo mke wangu kwenye uchumba, na by the way sisi tulikuja kuoana tukiwa 30 years. Umenisikia? 30 years, ndio tulioa mapema. Tusione tuko hivi basi mtafikia sisi ni wadogo. Ni neema Bwana imekutengeneza. Sisi tunaelekea 50 huko mbele. Na tunakaa hivi hata ninyi wenyewe mnashangaa, unaona kama nini? Haya. Mtu ambaye amefikisha 45 na anaenda 46, huyo si anaelekea 50 huko. Sikuwa na haraka na haya mambo, na ngoja niwaambie, nilipomaliza form 4 nilikaa miaka 10 kabisa, 10 good years ndio nikakuja kuoa. Yaani baada ya kumaliza form 4, mimi nilimaliza 1999, nilikuja kuoa 209. 10 good years. Isiyokuwa na lawama, isiyokuwa na vituko. Miaka 10 ambayo na hasikuwa mgonjwa kwa sababu nimekosa hiyo kitu ya kwamba wao amegojeka mpaka amepelekwa hospitali kwa sababu hapati kitu. Sio? Na kama kukosa hiyo kitu ndio ukufa ndugu yangu, mimi ningekuwa ndio marehemu namba 1. Sio? Miaka 10 tena unamaliza form 4. Hiyo miaka mingine tayari hukufanya kwa sababu ulikuwa unaogopa bado ni mtoto. Hao unamaliza form 4 ambapo wengi ndio wakitoka hapa ndio wanataka kuanza vitu. Mimi nikachapa miaka 10 na si kugusa mtu wala kugusa hapa na pale. Umenisikia? Maana wengine wanakuja wakioa wakiwa wamechoka, yani wamevuruga mtaa, ndio mwisho wake anasema nimeamua kusettle. Naona lugha anasema sasa nimeamua kusettle. Ukisikia mtu anasema nimeamua kusettle, unajua amevuruga. Mpaka sasa ameona hizi mbio pale zimenifikisha hata nifanye nini? Settle. Tunataka watu ambao itakuwa ni kizazi ambacho kitaamua kama cha Danieli. Kwa hiyo nimesema sexual purity English. Abstaining. Morality. Alright, let's read this picture. Unasoma 1 Thessalonians chapter 4. Unaanzia verse ngapi? Verse 3, lakini tutasoma mpaka verse 7. Verse 3. This is what the Bible says. For this is the will of God, even our sanctification, that you should abstain from fornication. Bwana asifiwe. It is the will of God that you should do what? Even your sanctification.
that you should abstain. Mnajua nini mnaenda gabu hamtaki kusema, si tuseme na nguvu pamoja. Sawa sawa. Na sauti usikike, ateni kumeza mate kana kwamba mmekula tumbaku. Tuongee maneno. Kwa Thessalonians chapter 4 verse 3, kwenda nasema for this is the will of God, even your sanctification, that you should abstain from fornication. What is the will of God? The will of God is your sanctification. Sanctification there is sexual purity. Are we together? So what is sexual purity? That you may abstain what? From fornication. So if you are not abstaining from sexual immorality, you are not doing the will of God. Every time you find yourself doing fornication, no matter how sweet it is, no matter how good it may look like, any form of sex outside marriage is fornication. Any form of sex outside marriage is fornication, and fornication is sin. Amen. Oh, sitaka kwenda bali tulinyonyanya tumidomo tupeke hata kufika huko wapi? Mlikuwa mnanyonyana mtoto kwa sababu gani? Walimu wananyonyana mtoto. Ndani kwanza mtoto ya mtu kwa sababu gani? Unanyonyana. Amen. Hiyo inaitwa oral sex. Tuko pamoja? Bado hiyo ni dhambi. Hakuna mambo makubwa, lakini tulikuwa tunashikana tu hapa na pale, hapa na pale, shikwa hapa, shikwa pale, shikwa hivi na pale, na wewe unangojea tunashikwa hii. Bado hiyo ni nini? Kesho. Si kama tunaelewana. Kwa hiyo tunasema kwamba chochote kile ambacho si mapenzi ya Mungu ni vizuri kujiepusha nacho. Kitu kingine hiyo verse 4, verse 4 inasemaje? That every one of you should know how to possess his vessel in sanctification. I want you to read this one again and honor. Let's read that in 1 Thessalonians chapter 4 verse 4 together. That every one of you should know how to possess his vessel in sanctification and honor. Everyone, you included. You should know how to possess. Now here the word possess, it is to control. Amen. That you may control it. The vessel there, it is your body. It is your body. The vessel which the Bible is talking about here is none other than your body. Your body is a vessel. It is a vessel that carries your spirit, but at the same time it inhabits what? The Holy Spirit himself. You are the temple of God. If you are born again, you are the temple of God. The Holy Spirit abideth in you. And now, what is needed of you? That you should know how to control your body. You should be able to control your body in what? Sanctification and honor. Stahili ubebe mwili wako huu. Utunze vizuri huu mwili wako kwa heshima na katika utakatifu. Huu mwili wako ni chombo. Umefikia? Ni chombo. Anasema unapaswa kujua kucontrol. Kwa sababu gani? Mwili ni ukontroliwe. Mwili usipokontroliwa utadai vyake.
Sijui kama tunaelewana. Mwili ni kontroliwe kwa sababu ulizaliwa na kitu inaitwa sex drive. Sex drive ni ile hamu ambayo huwa inakuanga ndani ya mtu na kadri anavyokuwa inazidi kukua. Sasa sex drive ndio ile hamu ambayo na Mungu aliweka humo ndani, ambayo hiyo inakutamanisha kutamani wengine wa jinsia tofauti. Sasa ile hamu, zile feelings, hata niziite feelings, ni sawa ambazo zinaweza kukuchochea kutamani mtu wa jinsia nyingine, inaitwa sex drive. Na sex drive Mungu aliweka pale. It is not bad. Hata nikwambia sex drive is not bad. But haiko pale itumiwe vibaya. Ni sawa. It must be controlled. You need to control yourself, sex drive. Hata hamu ikikupanda namna gani, kwa sababu unajisikia umesikia wewe, kwani hamu ikikupanda ni lazima wewe ukafanye? Kwani wewe ni mbuzi? Kwani wewe ni ng'ombe? Mama, wanyama ndio ambao sex drive yao it is uncontrollable. Unasikia? Ya wanyama si kama yetu. Ya wanyama yao ni for procreation, wao ni kuzaa. Yaani kila wakati wewe angalia ng'ombe wakati wakiwa kwa hot season, hiyo wakati wako hapo, hao hawajui kitu nyingine. Hiyo kipindi hicho itakuwa ni mkwato tu, yani hakuna kitu kingine, watasumbua. Ni sawa. Na watasumbua kwa kipindi hicho, lakini baada hiyo season ikipita, unawaona siko hapa tu, ni kula nyasi tu, hasijui kwamba kuna nini, maana the season is over. Umenisikia? Sasa hiyo ni ya wanyama. Lakini ya watu kama sisi, yetu ni tofauti, si kama ya wanyama. Yetu iliwekwa kwa purpose mbili. Kwanza enjoyment of course, lakini ya pili ni kuleta kizazi kwa wawili walioana. Umeelewa maneno? Siku enjoy kwa sababu umeambiwa ni kujienjoy tu, basi unajienjoy na hiyo kitu yako. Kuna kitu kingine ya kujienjoy nayo sahihi hapa ni unategemea hiyo peke yake. Wewe sikia hapa. Wakati ukiwa umeolewa, kwa wawili wameolewa, ndio hao wanaweza kufanya matendo. Sawa? Legally. Lakini ninyi wengine mkifanya maneno si hiyo si sawa. Ndio sawa? Nitakuletea shida. Sasa iko ndani yako, na ndio maana unaona Mfalme Suleiman katika wakati ukisoma kitabu kile cha wimbo ulio bora, The Song of Solomon chapter 2 verse 7, chapter 2 verse 7, anasema anasemaje? Na wasihi enyi binti wa Yerusalemu kwa pana kwa ayala, msiachochee mapenzi kabla ya wakati wake, mpaka atakapoona vema yenyewe. Na hiyo wimbo ulio bora 3:5 inaongea hayo. Wimbo ulio bora 2:7 na 3:5 maneno ni yale, anasema na wasihi enyi binti, na anapoongea habari ya binti pia hata wewe kijana uko ndani. Ni sawa. Sasa siku hiyo alikuwa anaongea na wa Yerusalemu, lakini sasa anaongea na ninyi mlio hapa watezo. Amen. Sawa. Anasema na wasihi. Kwa nini anatumia neno na wasihi? Kwa sababu hakuna mtu anaweza kukontrolia mwili wako dunia hii. Ni wewe mwenyewe ukontrol mwili wako. Umenipata? Ndio mwenyewe. Hakuna mama ambaye utakuja kumwambia mama, hiki kitu yangu imenishinda bwana, naomba uniwekelee mkono ili tulie. Wapi? Ya kama wewe unaenda kwa mchungaji, hiki kitu inanisumbua nini, naomba uniwekelee mkono ili tulie. Wapi? Ya mchungaji, kaja na Yesu na tulie. Tutaanza kuanza kuongea kila leo. Nauliza kupiga pale niendelea ama nisiendelee?
unatoka jasho na ni asubuhi jamani. Bali kumewaka moto kama ni namna gani? Tawasii enyi binti wa Yerusalemu, msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Unaweza kuchochea kitu ambacho hakipo. La hasha, ni kitu kilicho ndani yako. Kila anayeita mapenzi hapa ndio inaita sex drive. Ni sawa. Usichochee kwa sababu iko ndani yako. Wewe ukiichochea itaamka tu. Moto ambao uko pale hata kama ni kidogo, ukiuchochea utawaka utawaka. Tawaka. Usichochee hiyo kitu kabla ya wakati wake. Nataka nikwambie, hata ukiwa na Roho Mtakatifu my friend, ukiichochea kitu itasimama. Haitaki itasimama. Ukiichochea itasimama. Usichochea. Na ukichochea kwa mambo gani? Nyimbo ambazo ni za secular, ambazo ni za mapenzi. Umenisikia? Nyimbo za nishike pole pole, mimi Biblia mwenyewe, hata kama si Biblia mwenyewe ndio umesema nishike pole pole. Hiyo nishike pole pole tayari inakushika. Amen. Umenisikia? Mimi Biblia mwenyewe, hata kama hujapita, lakini akili na umesema nishike pole pole pole, ni Biblia mwenyewe ndio kwa unadunda. Nishike pole pole. Na unaimba tu. Wewe tu unatembea unasema nishike pole pole. Sasa ukija kama unasema haya nimekushika. Amen. Sio unashikamana tayari. Amen. Maana wimbo tayari imekutengeneza mawazo yako hapo. Ukipata jamaa hata kama ni mtu wa mnazi na mwili umekubaliana, itajua kama wewe ni mtu wa mnazi. Kama unafanya mambo yasiyofaa kwa sababu ya ujinga, hata nimeita ujinga kwa sababu haujajua kucontrol. Siri ni kucontrol. Ndio hiyo anayosema you should know how to possess your vessel in sanctification and honor. Tunza hiki tu Bwana. Tunza hiki tu, nikushia mtu mmoja Bwana, tunza hiki tu Bwana. Tunza hiki tu Bwana. Hata nimwambie vizuri, mwambie tunza hiki tu. Mwambia na vizuri. Angalia Mungu amekaa kufa. Ambia Mungu tunza hiki tu Bwana. Tunza Bwana, hii tunza Bwana. Hii si kuchezewa Bwana. Tunza, ambia Mungu Bwana, hii si kuchezewa Bwana. Hii si kitu ya kuchezewa udogo ya kuchezewa Bwana. Tunza Bwana. Tunza Bwana. Hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaanza unaweka wimbo tu, hakuna kitu kingine, ni hiyo tu hii tu ni. Bwana asifiwe. Amen. Usa mtu mwambie hiki kinakushika na inakupita. Nani anasema inabidi kama inashika? Hakuna kuchukua picha, mjaruhusiwa. Wewe hakuna kuchukua picha. Good. Sasa kile tunachosema ni kwamba unahakikisha ya kwamba ile nyingine inasema 1 Thessalonians 4:6. Hebu tusome. Anasemaje hiyo? 4:6 inasemaje? That no one go beyond and defile his brother in any matter, because the Lord is the avenger of all such, as we have warned you and testify. There are two out there that no man, when the Bible says no man is anyone, isn't it? Go beyond. Do you see the word go beyond? Go beyond. Yani hapo ni umevuka mipaka. If you don't control your body, you will go beyond what is necessary, what is allowed. You will go beyond. And when you go beyond, the next one is defraud. Defrauding is to take advantage of someone ili ujibenefit wewe mwenyewe. Ni sawa? You take advantage of someone's weakness so that you may benefit yourself.
Yaani uko tayari mwingine umwahidi kitu kana kwamba atapata faida, lakini kumbe unamdanganya ili upate nini? Faida. Yaani unamdanganya mtu, yaani unamtumia mtu kibaya ili kwamba wewe utimize tamaa yako. Umenipata? Sasa ndio inaitwa defrauding. Ya kwamba unamtumia mtu kimakosa, unakuja unabembeleza mtu, unamwambia kwamba sikia, wewe mimi ukinipenda, mimi ukinipatia hii, mimi nakuambia nitakufanya wewe utakuwa na raha ile ambayo hujawahi kuwa nayo dunia hii. Unaona, yeye mwenyewe hana raha hapo alipo, anafaidia raha ambayo utakuwa nayo dunia hii. Sasa anakudanganya, anakuambia mimi nitakusurprise, mimi nitakupatia tu hela, mimi nitakununulia ndege, mimi nitakununulia tu feri nzima itapani yako peke yako. Yaani anakudanganya na vitu ambavyo si vya ukweli. Ili lengo ni kwamba akutumie, lakini hayuko serious. Sasa ndio ameanza beyond, kwa sababu yeyote yule anayekutumia sasa hivi, anayekufanya kuwa mke, anayefanya kitendo na wewe, huyo anakutumia vibaya, kwa sababu hata kuoa jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mtu amekuharibia, na huyu mtu ameharibia yule mtu ambaye atakuwa mtu wako wa kihalali wa siku zijazo. Ndivyo ama sivyo? Amekuharibia. Sasa huyu mtu anakuharibia sasa hivi, na baadaye anakula kona. Sasa unabaki ni wewe tu, unakuwa hauna amani. By the way, wale watu ambao wamejihusisha na tendo la ngono na watu kiolela at the long run, mara nyingi watakuambia ile majuto wamekuwa nayo. Mara nyingi huwa wanakuwa na majuto, inaitwa long life guilty. Yaani wanakuwa kila wakati wanapoteza kitu inaitwa self esteem, ile heshima yao ya kujiona kwamba ni wa maana. Ujasiri unaondoka just because of one thing, kwamba ndani yao wanajua kuna kitu. Kwa hivyo neno la Mungu linasema kwamba tusifike hapo, don't go beyond. Na mtu mwingine akawa anauliza, how far is too far in relationship? How far is too far? Let me tell you this. Mwingine akaleta formula ya how far is too far. Akasema procolating sex glands, hiyo ni nguvu. Procolating sex glands plus staying together for a long time equals to sexual intercourse. Too far nini? Wakati ukija ukiona mmetenda tendo la ngono, that is too far. This is but how far is too far? Anasema procolating sex glands. Yaani tunapoongea ya procolating, yaani zile sehemu nyeti ambazo zinatoa maji ambazo zimefika zile maji ile ya mlezo. Unaona, yale maji ambayo si mikojo. Ni sawa. Ni zile sehemu ambazo zinaanza kutoa yale maji mengine ambao huwa inachochewa na hormones za raha. Umenisikia? Yaani zile ambazo huwa ndizo humwanda mtu ili awe tayari kufanya tendo la ngono. Sasa wakati unapochochea hisia zako, hivi unaweza kupata uko sawa, si kweli? Uko sawa kabisa. Lakini hapa ukianza kuchochewa hisia zako, yani uanze kupewa mawazo mazuri, maneno matamu, baadaye uanze kupigwa makisi hapo taratibu unasikia, halafu uanze kushikwa hapa na pale. So huo mwili unaanza kuambia hizo systems za huko chini ya kwamba hapa kitu anytime kinaweza kufanyika. Umenisikia? So zile sehemu nyeti zinaanza kutoa yale maji. Ni sawa? Sasa zile ndio tunasema procolating sex glands. Yaani zinaanza kutoa kule unyevu ya kwamba sasa hivi anytime anything can happen. Sasa wewe mwenyewe ukifika wakati ambapo umebebwa na hisia mpaka wewe mwenyewe ukisikiliza huko chini unasikia umeanza kuwa hivi, jua hilo lita. Umenisikia? Jua kwamba ni nini?
hata. Sasa iwe tayari mambo iko hivyo, tena muna stay together for a long time. Yani people of opposite sex na mmekaa pamoja for a long time, na tayari hizo sehemu zenu nyeti ziko hali. Hata niseme ziko hali. Na lugha yani ziko hali. Umenisikia? Na tena mmekaa pamoja tu hapo. Unaona, na mko pamoja tu na mnaendelea kuwa pamoja. So what happens at the long run? Ni kwamba the long run hautakuwa na uwezo wa kudhibiti hicho kitendo. Umenisikia? Bana hisia hizi zitakuwa zimekubali, mwisho wake you will give in. And when you give in, unajua tayari hii silaha ilikubali kitambo. Umenisikia? Imekubali kitambo. So by the moment ukisema nimegive in, basi kile kitakataa hiyo haikatai. Ni wewe ukatae, lakini ukisema sikatai na ikatai yenyewe haikukataa. Sio kama tunaelewana? Sababu kuna vitu ni wewe mwenyewe useme no, sitakubali kwa sababu nimeelewa hii kitu itanipeleka pabaya. Sasa usikubali kuchochewa vile sehemu yako tu eti kwa sababu ni raha tu ni nini unachochewa na maneno mwisho wake system zikikubali. Na unajua wakati unapochochewa hisia zako, hii akili huwa inatuma huko kwenye zile senses za raha. Hata zile senses za raha ni sawa. Inaambia sasa hapa kuna raha inakuja, kwa hivyo kaeni chonjo, wewe kai muhakikishe njia inakuwa sawa. Unaona? Sasa ile sehemu nyeti inajua kwamba hapa anytime anything can happen. Na hiyo haijui kwamba ajaye ni mumeo ama si mumeo. Haijui ya kwamba ajaye ni auntie ama ni uncle. Haijui hiyo maneno. Bora imechokozwa, inajua ya kwamba kitu itakuja. Umenisikia? Na itakuwa ukicheza. Sasa ndio baadaye unasema kwamba hii ilikuwa ni ghafla. Ninauliza ndugu zangu, ni je, kuna kitu inaitwa ghafla katika mapenzi? Kuna kitu inaitwa ghafla kweli? Is there an emergency? Is sex an emergency? I'm asking, is sex an emergency? Je, ni ghafla? Hapana, si ghafla. Ikiwa ghafla ni rape case. Nayo rape case haikuangi tamu. Inaumiza. Maana ni ghafla. Ni sawa. In fact, rape case ni mbaya kwa sababu ile huwa haitumani zile senses za raha, inatumana senses za mshtuko kwenye mwili, ambao zinafanya mwili una contract, unakuwa mgumu zaidi, unagadi. Umenisikia? Na ukigadi sasa, wakati huyo mtu akiingia kwa nguvu, badala ya utamu inakuwa ni uchungu, kwa sababu huo nimesema ya kwanza haipo. Sasa ikiwa ni rape case, sasa hiyo ndio unaweza kusema ni ghafla. Lakini hata rape case nayo si upige kelele kama ni rape. Nilirapiwa na ulinyamaza ukatulia. Ndio baadaye unasema ni rape, ulikuwa nilishika kwa nguvu. Unashikwa kwa nguvu na mbona unapiga kelele? Na mbona hukushtaki mapema? Si ungebaki hivyo, maana ukiwa ni rape case usioge. Ndio sawa, msharapiwa usioge. Peleka police case mapema, enda kwa daktari ili ichunguze ithibitisho kwamba kweli umerapiwa hivi na nini. Lakini wewe umeenda kuoga, sasa hata kidhibitisho nini? Hiyo tuachane nayo. Lakini kile ninachosema, how far is too far? Itaanza mchezo. Kwanza inaanza na maneno matamu ya hi too. How are you? I'm fine. How are you doing today? I'm okay. Oh, ninakumisha, nakunisipia. Mpaka mwisho nakulavu tu. Sasa sasa mwisho wake tuonane wapi? Tuonane hapa, si ndio? Mpaka mnaonana. Wakati ule mkionana mara ya kwanza, inaweza kuwa hata ni watu tu ambao ni hai pia hapa. Hije vita mpaka unapeana mkono, na ukipeana tu ile ya kupangusa tu ile hapa na umeondoa. Lakini kadri unavyoenda unakuja unashika.
naona unashika mpaka unaweka hivi. Ni nini unatafuta tena unapiga juu na kuleta hapa hii? Hiyo inaitwa the law of progression in relationship. Inaitwa sheria endelevu. Ni sawa? Yaani kile kitu kidogo inaanza kwa udogo, lakini kile kidogo unachokifanya sasa hakitakutosheleza mbeleni. Umesikia the law of progression? Utaanza na haya kutosheleza, unataka kupeana mkono. Ukifika mkono ni ile ya kidogo tupapo umeacha, sasa unataka ukiacha unaona haondoki nini? Unaendeleaje? Mambo yako ni vipi? Ni salama. Iko vipi mambo? Na mkono hauondoki. Hana haraka. Sasa ni ile touch. Umenisikia? Kale ya joto. Paka mwisho hapa na pale paka mwisho hebu kuja kidogo. Anavutwa karibu, si ndio? Akivutwa karibu mara ya kwanza ni ile ya kugusa kando na kando. Si ndio? Yaani ya heshima, si ndio? Sasa mwisho wake mpaka ikifikia mpaka si ndio? Sasa hiyo nayo haitoshi, mwisho mpaka waje wafike hapo mahali panaitwa sasa wataanza na hiyo naleta hiyo kiss, wanaanza na kiss. Wanaanza na hiyo super kiss ambazo ni zile za mwanzo mpaka mwisho wa ile inaitwa French kiss. French kiss ni ile ya kwamba sasa ni ile deep ya kwamba sasa imefika kwa tongue to tongue, mouth to mouth and saliva to saliva. Sasa mpaka mdomo iko wazi, umekuwa kama mabaka. Gusa mtu mwambie ikifika hapo wewe umeisha, hii imeenda. Ikifika hapo hii imeenda. Ukifika hapo imeenda. Hii imeenda. Ukifika hapo hii inafanya nini? Imeenda. Ukijiona umefika hapo wewe jua inafanya nini? Imeenda. Hii imeenda. Hapo hakuna ujanja, itakuwa umeenda, umefika mwisho. Namna hiyo, na mwisho wake ndio sasa unafika mahali ambapo sasa mtakuwa unaanza kufanya kitu inaitwa petting. Petting sasa ni wakati ambapo now you begin to touch each other. You touch each other. Petting ni ile mnaanza kugusana sasa. Mkono unaanza kutembea kwa kichwa polepole mpaka unashika masikio, unasikia na kuaje, mpaka inakuja kwa pua. Mtu ni kama anatafuta, anaweka kidole kwa pua na wewe unatafuta. Ndio unakumilia. Mpaka kidole kinafika kwa masikio na uko hapo, inakuja mpaka kwenye shingo polepole na umetulia. Sasa imeanza kupiga na hapo na wewe hii. Hapo tu polepole mpaka sasa inashuka polepole, inashuka mpaka mwisho. Imefika helikopta sasa. Sasa hiyo ndio wanaitanga wale wataalamu wa mapenzi wanasema everything but. Wanaita everything but. Everything but, yani ni kwamba umefanya kila kitu inahusiana na mapenzi. Kuna kitu moja tu ambao hujafanya. Ni hiyo tu pekee yake. Yaani ya kwamba sasa sehemu zianze kukutana. Ni sehemu tu hazijakutana. But you have done everything. Maana hiyo sasa umefanya kitu inaitwa foreplay. Yaani umeandaa hisia zako na kila kitu. Sasa imebaki tu kitu moja, na ikifika hapo hata nguo vile zitakavyoondoka si shida. Ninyi wasichana nataka niwaambie hivi, mnachukua muda gani kuvua hizo nguo zenu? Tupeni sisi wanaume dakika moja ni nyingi, tumevua kila kitu hivi. Inavuliwa ya juu mpaka ya ndani, na hiyo kitu inaitwa sidilia hiyo. Wewe mwanaume pia anajua sana, akiwa anaweza hata kuivuta akavuta mpaka akakatendo vitu vyake hapo. Mwisho wake kamebaki kwa kadude ya hapo chini na kwa kalikuliwa mpaka kawekekano mpaka baadaye ukifukua na maji iko wapi? Bado iko wapi? Sasa when it reaches that ndio tunasema now that is too far. Na ikifika hapo sasa mapenzi yameharibika hapo. Uhusiano ule wa zamani sasa hivi inakuwa ni kitendo kwa kitendo. Kila wakati ni kitendo, hakuna kujizuia tena.
Sasa itakuwa ni kitendo unakifanya bila uoga. Sasa unakuwa control, na hiyo umekuwa mtumwa kwa sababu ulishindwa kuenda na kiasi, ulienda beyond. Nasema penzi ya Mungu, na tunasemaje nyingine? Mungu hebu nisomee anasemaje? Sijasikia maneno yenu, kusoma Biblia inasemaje? For God has not called us unto uncleanness, but holiness. You are not called to do those dirty things. You are neither uncleanness. Sexual immorality is what is called uncleanness. God has not called us for that, but we've been called for one thing: holiness. God wants us to be pure. Holiness, it means to be set apart. Set apart for God's purpose. You are set apart. That is holiness. Ya kwamba wewe haujichafui na vitu ambavyo havifai. Doing what God wants you to do, that is holiness. Ya kwamba hautendi mambo yanayokinzana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu hajakuitia michezo kama hiyo. Nataka nikwambie hivi, hata kama ulijikuta umefanya, kama ulifanya, lakini nataka nikuambie leo unaweza ukarekebisha mambo. Ni sawa sawa. Jua ya kwamba kile ulichokifanya ulichafua, but the goodness ni kwamba today you can come back to God. You can come back to God. Na umwambia kwamba ni kweli kile nilichofanya nilijichafua na nimejua hivyo imenisumbua. Leo nataka Mungu unitakase. Biblia inasema tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Leo unaweza ukasafishika hapa na ukasema kuanzia leo sitaki tena. Sitaki tena. Sasa hiyo sitaki tena ndio inaitwa secondary virginity. Hiyo sitaki tena inaitwa nini? Sitaki ni first virginity. Sitaki ni first. Sitaki ni nini? Virginity. Sitaki tena. Semeni na nguvu. Sitaki first virginity. Sitaki tena. Yaani maana yake ni kama bado wewe kazi yako ni moja. Sasa hivi sema sitaki. Basi kama bado hujafanya, wewe kazi yako ni kusema nini? Sitaki. Sitaki tu. Hiyo inakusaidia kuwa virgin na kuendelea kumtumikia Mungu. Lakini kama tayari ulishawishika ukafanya, unasema we serve a God of a second chance. Ni sawa sawa. There is what we call secondary virginity. Secondary virginity, it is to determine in your heart that I will never do it again. I will never do it again. And God is a faithful God. Ana uwezo wa kuanza maisha mapya na wewe nao ukasonga mbele. Umenisikia? The worst thing that can ever happen ni kwamba unajua what you are doing is worse, is not good, and you continue in it willingly. Sasa hiyo inakuwa it is rebellion. Hilo sawa? Ni uasi. Na Biblia inasema kwamba hiyo uasi ni mbaya sana hata kuliko uchawi. Hiyo ni mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema hii kitu ni kwamba ni vizuri tujue ya kwamba hii maneno ni vyema tunani. Halafu sikia. Nataka niwasomee kitabu ambacho kinaitwa Hebrews chapter 12 verse 16. And I'm reading the message version. The message version inasema hivi. Hebrews chapter 12 verse 16. Inasema, see that none is sexually immoral or godless like Esau, who in a moment of madness threw away so much for instant gratification, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Hey, nisome tena kitu. See that none is sexually immoral. See that none is sexually immoral or godless like Esau, who in a moment of madness,
You understand? Threw away so much for instant gratification, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Ngoja nisome other versions kidogo kwa muda mchache huu nilionao. Pia kuna other versions ambazo nataka niwasomee pia Hebrews, lakini ili muweze kunaona hiyo tumesoma tayari, ambao tumeongea habari ya kwamba in Hebrews 12:16 hiyo tumesema let none, no one is sexually immoral or godless like this, who in a moment of madness threw away much for instant gratification, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short appetite. Naona hiyo ni inaitwa short appetite. Ni sawa, ni njaa ya muda. Alafu another version anasema watch out for the Esau syndrome. Watch out for the Esau syndrome, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Watch out for the Esau syndrome. Hiyo syndrome hapa nimeandalai. Watch out for the Esau syndrome, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Nimefanya vizuri kukuja hapo nyingine. Napata washo weka on hiyo. Hii maneno hii pepa hata sikutaka ni lazima itashikika. Ni lazima tuone. Ni lazima tuone kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu ili msaidike, na tumejinyima kwa ajili yenu ili msaidike zaidi. Itakuja tumsiwe na shaka. So kile tunachokiangalia hapa ni kwamba watch out for what? Esau syndrome, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Short-term appetite. Ndio kitu hiyo kimekuja. Na syndrome. Hamjafanya nini? Hamjaandika. Unataka muandike? Andikeni basi. Namtia bidii, tembeza mkono. Hapo anasema watch out for the Esau syndrome. Watch out for the Esau syndrome, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Short-term appetite. Nataka nifanye neno syndrome. Ndio nataka ukishaandika hiyo nisonge mbele tuelewe na kusema watch out for the Esau syndrome. Na unajua syndrome ni maneno mawili. Ni sin and drone. Drone is a large field or arena. Ito sawa? Na sasa inatamkwa, how do you pronounce sin? C-I-N, syndrome. So in other words, syndrome is a large arena for sin. It's a large arena for sin. Yani it's a large arena. Yani it's an opportunity. It's a field to do sinful things. Yani it's an arena that accommodates all sorts of evil. That's what it means. An arena that accommodates all sorts of evil. That is what it is. It says, watch out for what? Esau syndrome, trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Now, syndrome is a negative behavior or mental state that is typical of a person in a particular situation. That is syndrome. Wewe, tunaenda pa sababu watu wanajiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Baba uko shuleni hapa. Yote tukifanya mjue kwamba uko shule pia uondoke na kitu. What is syndrome? Syndrome is a type of negative behavior. Mental state that is typical of a person in a particular situation. That is syndrome. A type of negative behavior. Mental state that is typical of a person in a particular situation. That is syndrome.
Now you know that we are talking about it's about a behavior, a certain behavior or a certain mental state. There is an attitude. Yani ni vile mtu ambao anafikiria na hafikirii in line with God's word, lakini anafikiria in line with what? In line with the world system. In line with the world system. Yani yeye anaenda kinyume na yale mapenzi yaliyo halisi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tumeandika nenda tembeza mkono nyingine tunasema it's a group of symptoms which consistently occur together or a condition characterized by a set of associated symptoms. It's a group of symptoms. Unajua kuna symptoms ambazo zinaweza kuonyesha kwa mtu vile anavyobehave na ukajua kwamba huyu tayari ana shida. There is a way unaweza kuangalia mtu vile anavyobehave na ukajua ya kwamba huyu mtu ni lazima awe sexually active. Kuna watu ambao unaweza kuwajua kwamba wako sexually active si uone the way they behave. Umenisikia? Why there are a group of symptoms? Kuna dalili ambazo zinaonyesha ni mtu wa kusinywa, ni mtu wa kuboeka, ni mtu wa kukasirika, ni mtu ambaye yani mara nyingi sio niseme nini? Yani ni mtu ambaye mara nyingi ako absent minded. Are we together? Absent minded yani hawezi kuconcentrate mahali pamoja, yani yeye kila wakati akili yake inaondoka, yupo lakini hayupo. So akili yake imetekwa tayari kwenye kile kitendo, yupo hapa lakini mara nyingi akili inatekwa kwenye kitendo, absent minded. Na ndio maana mtu unaweza kumwona hata kama darasani alikuwa anapita vizuri, sasa siku hizi hapiti tena, ni kwa sababu he or she is absent minded, hayuko darasani tena. Yeye kila akienda pale akili yake na shetani ametumia hiyo akili, anaiteka anaipeleka kule, hawezi kuconcentrate. Hata kishika kitabu amebeba, hakuna kitu kingine na hakuna kitu kingine anaiona kuwa nzuri. Huyu mtu amekuwa kitu inaitwa infatuated. Sema infatuated. There is something that you need to know, what we call infatuation. Say infatuation. Infatuation is to be blindly in love. Infatuation is to be blindly in love. To be made foolish by love. That is infatuation. When someone is infatuated, he is under the control of his or her feelings. You are being controlled by your own feelings. That you are infatuated. Yani si wewe unayetawala, lakini umetawaliwa na hisia zako, kwa sababu you engage in a romantic relationship ambayo imeathiri hisia zako. So now there are those symptoms ambazo zinajitokelezea. You cannot concentrate anymore. Umekuwa ni mtu ambaye uko disorganized. Ni mtu ambaye you cannot perform because you are blindly in love. You have been made foolish by love. So that's the syndrome. Syndrome we are talking about. Infatuation. Inaanza kujionyesha yenyewe ya kwamba huyu mtu anapelekwa na hisia si tena, ambayo anasema it is a group of symptoms which consistently occur together. Umeelewa? Or a condition characterized by a set of associated symptoms. Sasa inakuwa hali ngumu jamani. Halafu nyingine tunasema nini? Hapo anasemaje nisome hiyo ya mwisho? Syndrome is a characteristic combination of opinions, emotions, or behavior. A characteristic combination of opinions, emotions, or behavior. That's all. Opinions, emotions, or behavior. So it goes together. So this person is now moved by opinions. Yani yeye haendi kwa mawazo yake, anapelekwa na opinions za watu. Ndio zinampeleka, a combination of opinions, emotions. Hisia inaongea by hisia hiyo. The emotions I have is not under control, but is controlled by feelings. Okay? And then the behavior changes. It's no longer the good behavior we used to know. Now things have changed completely. Tabia imekuwa potofu.
Imekuwa potofu, kumbe ni mtu alianza. Nataka nikuambie leo, haya si mambo ya kwamba ni lazima nabii aje afunuliwe ndio sema ni nabii alifunuliwa. Sikia, wakati ukiona kijana amebadilika hivi au hivi mara moja haeleweki, usitafute bali. Nataka nikwambie, usitafute bali, mtafute hapa, utampata ni hapa, siku nyingine. Mimi nakwambia, ukiona kijana amebadilika hivi, Abraham alikuwa ni mtu organized, alikuwa ni mtu wa mipango, alikuwa ni mtu wa maombi, anampenda Mungu, alikuwa akimsifu Mungu vizuri, lakini siku hizi haeleweki, na akikuja ni mtu ambaye yuko hivi, yani ako hivi. Wewe jua na mapema, huyo mtu ameingia kwenye hiku, ameingia kwa system, ni sawa, na ni a network, it's a big network, it's a big network, it's a big network. So unasema sina maombi tena, maombi yangu yaliondoka. Mtu akikwambia sina maombi tena, maombi yangu yaliondoka, muulize kwani ulienda kugusa ile kitu? Wewe muulize tu kwa roho safi, ulienda kugusa ile kitu? Kwa sababu hiyo ndio kitu huondoa maombi haraka kuliko vitu vingine. Ni sawa? Hiyo, hakuna kitu kingine huondoa maombi haraka kama hiyo. Ndio. Uligusa maombi yanaenda wapi kama kugusa? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama tunaelewana. Kwa hivyo kilichoko ni majuto. Hiyo kitu kile kinacholeta ni majuto. Ile inayoleta ni majuto. Kama kwa Isa anasema ya kwamba you well know how Esau later regretted that impulsive act and wanted God's blessing, but by then it was too late. Tears or no tears. But there are things that you can do today that will cause a lifelong regret. And a good example is one act that made him to regret for the rest of his life. Tears or no tears, because tears cannot change anything. Tears cannot change anything. My friends, tears, kulia tu peke yake hakubadilishi kitu. Kama mimba imeingia hata ukalia, ndio mimba machozi natoa mimba. Nauliza, mimba imeingia ndio unakuja unalia mpaka madhabahuni kwa sababu yeye nimeingia mimba. Ndio hapo ukiombewa ndio mimba itatoka. Haitatoka. Haibadilisha kitu, ndio? Hai, umeenda kufanya, umeambukizwa ugonjwa ya zinaa, umeambukizwa ukimwi. Hapo ukikuja unalia kwa sababu sasa ndio unataka kutubu, ndio hiyo itakusaidia. Sasa hiyo ni mpaka neema ya Mungu itaremuka, lakini ni ujipange kuishi na ukimwi for the rest of the life. Si ndio hiyo? Kula madawa na kumeza nani sasa? Fanya mazoezi. Hiyo tu peke yake kwa sababu ya one act. Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo ni ukiambiwa sikia, alafu ile nyingine ambayo ni NIV version nataka tuisome. Anasema afterward, as you know, when he wanted to inherit this blessing, he was rejected. Even though he sought the blessing with tears, he could not change what he had done. Hiyo neno, he could not change what he had done. He could not change what he had done. There are things that you cannot change. Hata David alikuwa ni mfalme wakati alipokuja kulala na ile mke ya mwenyewe ya Uria. Umenipata? Yule mke aliingia mimba kuingia mimba. Na alitaka kufunika ile dhambi, ilifaulu kweli. Hangeweza kubadilisha chochote. Hata kama alikuja akamlilia Mungu na akaambiwa ya kwamba nimekusamehe, lakini consequences hakuweza kuzikimbia. Huwa nawaambia ya kwamba you are free to choose, but you are not free from the consequences. That's what I tell people. You are free to choose, but you are not free from the consequences. Una uhuru wa kuamua chochote, yani nimeamua na huu ni uamuzi wangu, na uamuzi wangu tufanye nini? Sikia, you are free to choose, but you are not free from the consequences. You will have to face it. David faced the consequences of his actions. Na alipambana nazo, si ndio? Pambana, mtoto akakufa na mambo mengi yakafuatana. Hangeweza
anaweza kubadilisha kwa sababu ya kitendo kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema ya kwamba because of that, Esau missed great opportunity for instant gratification. There are times we miss great opportunities in life because of instant gratification. Friends, don't miss great opportunity just because of instant gratification. Don't miss great opportunities for instant gratification. Don't ever miss great opportunities for instant gratification. Nimerudia sana. Ni sawa. Vitu ndogo zisikufanye upoteze yale mema na mazuri ambayo Mungu amekuandalia ndugu yangu. Ndugu yangu, nataka Mungu akusaidie, na akikusaidia wewe mwenyewe kufanya uamuzi. Useme ya kwamba kuanzia leo nitamwishia Mungu, nitayafanya mapenzi yake, sitapelekwa na yale niyaonayo, sitapelekwa na tamaa zangu. Nitataka kuishi maisha safi, maisha ya kumpendeza Mungu. Na ukiamua kumpendeza Mungu, mpendeze Mungu kabisa. Na ukimpendeza Mungu, basi mambo yako itakuwa ni shwari. So swali ni je, what should I do? I want to conclude. What should I do for me to stay pure? This thing I've said, wait until marriage. Very simple. Mr. Sawa, wait until marriage. Ngojea mpaka siku ya kuolewa. Hii ndio ina character. Wait until marriage. Why waiting until marriage? What you gain by sex before marriage is not worth what you lose by it. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokipata kupitia kwa hiyo kitu si kile ambacho si sawa na kile ambacho unakipokea kwa unakipoteza. Kabisa. Wewe unafikiria umepata raha ya muda, lakini si ndio umepoteza. Na kile unachokipoteza ni kikubwa mno kuliko vile unavyofikiria. Tena kitu kingine nasema, maybe what you gain is a brief thrill. It's a brief thrill. Pass a momentary pleasure. Inakuwa ni raha ya muda, ni raha ya muda ile unayoipokea. Umenisikia? Raha ya muda ndio hiyo unayoipokea. Yaani kwa furaha tu, kama msisimuko kwa muda. Unajua ndani ina msisimuko wake. Na msisimuko wake ni wa muda. Umenisikia? Inaweza ikakusisimua mpaka ukasema ya kwamba mimi nitakufa na wewe. Dhambi ya muda. Ni hapo unaweza kusikia mtu ya kwamba mimi mwenzako, hata hivi nikikuwaza wewe, sikojoi, nini mambo mengi. Kwa sababu yako wewe hiyo ni momentary thrill. Sasa msikii, siko sasa huni na hukoni unaneneka. Ni uongo sio? Sinywi na maji unapoona na yangu. Sinyi na baadaye unasema ngoja unapoona umepotea umeenda chooni, waenda kufanya nini? Sasa unasema hata siko hiyo. Ni uongo sio? Ni uongo sio? Yaani ni vitu za muda tu za kusisimua, na Mungu anauliza watu basi kuwe afadhali wewe hundi, lakini hata kukojoa na kukojoa. Ni kukojoa. Msichana na fulani nakwambia kukojoa hakojoa. Unaona uliza sasa, hata kama kukojoa unakushinda, sio hata nikikupea utabizana. Realistic, kama kukojoa tunakushinda, nikikupea utabizana. Wao wanakubali kuolewa na mtu kama huyu, wanabali kuwaweza hii maneno. Kwa hivyo mtu akikuja na usuru unamwambia hii mambo yako potelea moto, mimi si hataki, ni sawa. Kwa hivyo ni kitu tu raha ya muda, lakini haiendelei. Yaani kitu ambacho haibaki. What do you lose? Sex before marriage can affect your entire life. It can lead to long-term sorrow. Inakuondolea furaha. What are you using? Happiness. Inakuondolea furaha. Angalia wale watu ambao wanakuambia sina raha, sina amani, sina furaha, mara nyingi ni kwamba iliwaondolea
Mara ya kwanza ilikuwa ni kuchekacheka, kufurahi sijui nini, lakini after that sasa hivi wamekuwa na sura ndefu. Wamekuwa ni watu kukasirika kila siku tu, wamenuna kwa sababu hiki kitendo kimewaondolea furaha. Ngoja niwaambie kitu hiki, ya kwamba tendo la ngono kabla ya ndoa linamuondolea mtu furaha. Na furaha ni kitu muhimu katika maisha, maana wanasema the joy of the Lord is my strength. Mungu asiyekuwa na furaha hana nguvu. Umenisikia? You are strong because you are joyful. Sasa hii kitu ya kwanza inayokuondolea ni furaha. Inakuondolea furaha, unakuwa hauna furaha kwa sababu ya kitendo kimoja. Hiyo ni mbaya. Kitu kingine tunasema sex before marriage can ruin your chances of knowing real love. It can ruin your chances of knowing real love. Inakuondolea hizo chances zote za kujua mapenzi halisi. Sasa wewe unakuja kuwa unashuku kila mtu. Kuna watu sasa hivi kwa sababu waliingia mikononi mwa watu wabaya, hata hawataki tena kuingia kwa mapenzi halisi, kwa sababu kila anayemuona anamshuku, na ni wao na kuandika tu wanaume ni wale wale, wanaume ni manyang'au, wanawake ni wale wale, wanawake hawatosheki. Yaani yeye kila wakati ni wakulaumu wanaume, ni wakulaumu wanawake. Anawaita ni wabaya, na si kweli. Kuna wanaume wazuri na kuna wanawake wazuri ambao wako, si ndio? Wako, lakini kwa sababu aliingia kwenye mikono mibaya, yeye sasa hivi kila mtu ameweka kwenye kategori, yani anadharau tu kila mtu. Sikia, hiyo kitu inaweza kukuondolea your chance of knowing real love. Kwa hiyo utakuwa huwezi kujua mapenzi halisi, umechanganyikiwa. Sasa ni nini tena? Yaani kumeondolea chance pia kujua mapenzi halisi kwa sababu ya kitu ambacho halisi. Nyingine nasema it can keep you from ever knowing God's best. Keep you from ever knowing God's best. Inaweza kukuzuilia kukosa kuelewa kile kilicho bora kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wanaenda na mbavu za wenyewe wakaacha makosa. Just imagine ukienda na mbavu ya mwenzako umejibandika, umeweka hapo, itakusumbua au haitakusumbua? Mbavu ya mwenzako umeweka mahali ambapo sipo, itakusumbua au haitakusumbua? Kwa sababu umekosa kuelewa ni yupi ambaye alikuwa ni wako halisi kwa sababu ya mapenzi. Weza kukosa kujua kile Mungu anataka, kasema basi nitafanya nini na iwe tu, na iwe tu. Na ndio maana hata wengine huishia kwenda na binti zee ambao hata imezaa ina wajukuu kwa sababu tu ya bora niende anaenda. Haujajua kile ambacho ni bora kwako. Na kile nyingine ambacho kinaweza kukusumbua, it can hurt your self esteem. It can hurt your self esteem. It can hurt your self esteem, inakuondolea ujasiri, unakuwa si jasiri tena. Wewe unakuwa ni mtu ambaye kila wakati unajiona haufai. Unajua self esteem inakufanya ujione mimi ni bora kama yule mwingine, lakini sex before marriage can hurt your self esteem. Inakufanya ujione haufai. And sometimes hata ndio unaona mtu anafika mahali anaona I'd rather die, wengine wanataka commit suicide. Why? Kwa sababu ile self esteem ndani yake imeondoka. Akijiangalia hajioni kuwa ni mrembo tena, hajioni kwamba ana maana, amejidharau yeye mwenyewe. Sex before marriage ni mbaya ndugu zanguni. Nyingine, it can leave you with lifelong consequences. It can leave you with lifelong consequences. Kwa sababu kama umefanya na umepata mtoto nje ya ndoa, si huyo mtoto utabaki naye kidaini. Utabaki naye lifelong consequences. Atakuwa wako. Kama umepata magonjwa utabaki nayo, utabaki nayo. Baki nayo. Na kama ni yani inaweza kukuletea majeraha mengi, So those are the consequences we are talking about. Another thing about it ni kwamba it can be a big disappointment. A big disappointment in life. That one can be a big disappointment. Inakuwa ni heartbreak. Sasa unakuwa disappointed forever. It's a big disappointment. Why should you be disappointed because of just one time? Something that will not last forever. You'll be disappointed for the rest. Unakuwa sasa kila wakati mtu wa kujutia kwa sababu ya kitendo cha mara moja. Kuna vitu ambavyo lazima uweze kusema nyingine, it can expose you to sexually transmitted diseases. Hiyo sio nimeongea habari yake. It can expose you. Magonjwa ni mengi, kuna kitu kinaitwa chlamydia,
kuna kitu inaitwa gonorrhea, kuna kitu inaitwa nini nyingine, magonjwa sio syphilis.